Mimi ni Nuru Okanga, kijana wa Kakamega, Horera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA, elected 2027, Horera Ward. Naingia kwa mada, Mr. Speaker. Nitaanza na mada ya Mama Kawera Mwangaza. Mr. Speaker, hata kama mimi sitoki Meru, but yawa ma MCA wa Meru wako na ujinga sana. Huyu mama amepelekwa kwa Senate mara mbili. Senate ikimwambia aende afanye kazi. Mr. Speaker, ni kama kati ya Munya na huyu mwingine Kiraitu Murungi, ni kama walitongoza huyu mama akawakataa. Na ndio anamsukuma aende nyumbani. Katiba imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027. Kwa nini huyu mama wa Meru anapigwa vita? Kaunti zote tukienda, Oma Gladys Wanga amechaguliwa, Wavinya Ndeti amechaguliwa, Anwa Iguru amechaguliwa, hatujaona vita kwa hizo akaunti. Huyu mama kwa nini anapigwa vita? Kaunti imesema kaunti. Wana wewe ujui siasa kuliko mimi. Wewe ni mzee, enda nyumbani. Sisi ni wajukuu wako, unabishana na sisi, unabishana na wajukuu kwa nini? Be a reasonable one. Don't be a stupid. Mr. Speaker, kaunti zote ambazo zimechaguliwa na wamama, Meru ndio kaunti ya kwanza imepeleka huyu mama kwa Senate mara mbili, kesho ni mara ya tatu. Mimi nataka niambie maseneta wetu, saa hii sio wakati wa kuimpeach magavana. Saa hii ni wakati wa kazi. Muda iko, IBC iko. Kama kuna mtu anataka kiti ya Kawera Mwangaza, awe Kiraitu Murungi, awe huyo mwingine mwenye wametaja anaitwa nani? Munya. Mungojee mpaka 2027. Pe huyo mama nafasi. Amechaguliwa na chama independent. Alienda kwa vyama zote zikamnyima tiketi. Akachaguliwa na independent. Na huyo mama akachaguliwa na wananchi. Ati kwa sababu huyu mama alitengeneza barabara moja akaweka jina ya bwana yake. Makosa iko wapi? Nana na kombuleni Jaramogi Oginga. Nana na kombuleni. Bona huyu mama ndiye anasumbuliwa. Mimi nikiwa hapa Jakaranda, nataka kuambia ma MCA wa huko Meru, nyinyi ni wajinga sana. Kwa nini mnapigana na mama? Na na ma MCA wanaume wale wako na makende kama mimi, hata wana adabu. Kila saa huyu mama Kawera Mwangaza, kila saa Kawera Mwangaza, miezi mbili kisha Kawera Mwangaza. Kwani mnataka huyu mama, nyinyi wote au ma MCA, mtafanyia wananchi kazi saa ngapi? Kama hamtaki Kawera Mwangaza, na Kawera Mwangaza alichaguliwa pamoja na nyinyi, wavunje hiyo assembly yote, mwende nyumbani, mrudi fresh election. Kama Kawera Mwangaza ni mbaya, hata nyinyi ni wabaya. Sisi hatutaki ujinga kwa huyo mama, na hatujaiongea hiyo maneno kwa hii bunge. Imefika wakati ya kuongea na huyo, tuambie huyo mama mumupee nafasi afanye kazi. Na yule MCA hataki kufanya na kazi na huyo mama. Back and go home. Wacha mama afanye kazi. Mama amechaguliwa na wananchi na alishinda na kura mingi. Mr. Speaker, si jambo la kawaida usimame kama wewe mama independent na ushinde kura. Governor, hapa Kenya si rahisi. Si rahisi. Hiyo ni kuonyesha wananchi walikuwa na interest na huyo mama. Wamekonfuse huyu mama paka mama afanye kazi. Atajua kwenda Senate ama atajua kufanya kazi? Nataka nionye ma MCA wale wameungana, Kiraitu Murungi na Munya, mwachane na huyo mama. Mumeoa, mumekuwa kwa government for long. Sijui ni nini mnatafuta kwa huyu mama. Wachaneni na huyu mama kabisa ama nitawakujia. Hey. Mimi one on one itaendea Kiraitu Murungi na Munya. Juzi mumetengeneza mbolea fake. Bwana mki uongelewa. Kama kuna mtu inafaa ende nyumbani, ni yule aliunda mbolea fake. Alikuwa nani? Dinturi. Huyu ako bado kwa ofisi. Lakini huyu mama mnamsumbua. Onyo kwa ma MCA. Onyo kwa Kiraitu Murungi. Onyo kwa Munya. Don't be a stupid Munya. Be a learned person. Tuelewe katiba yetu ya Kenya.
imeruhusu huyu mama akae kwa ofisi mpaka 2027 wakati wanaitisha uchaguzi. So hapo, Mr. Speaker, I rest my case. Point number two. Now this I'm speaking English. Point number two, Mr. Speaker. Wamesema ya kwamba at Raila Odinga ameingia, Ruto ameingia ODM ama Raila Odinga ndiye ameingia UDA. Mujue kwanza mnaongelea kuhusu nani? Mnajua ni nani mnaongelelea? Raila Odinga ni mtu mwingine tofauti. Wewe unaweza fikiria mambo yako na yeye yako na plan huko ndani. Sasa hivi unaona vita iko huko kwa UDA. Malala nyumbani. Kashago pia anataka kwenda nyumbani. Unajua Raila Odinga wakati aliingia kwa Moi, Moi iliisha. Ilikuwa inaitwa KANU ama nini? KANU iliisha. Mnaweza fikiria Raila ameenda kwa UDA. Kumbe UDA ndio chama inaisha kabisa. Hiyo ina hiyo mahali Raila Odinga ameweka makucha. Raila Odinga ni chui. Inagwara na inatoa gozi yote kwa yote. UDA inaenda kulala salama. Mwingine anasema oh, ati upinzani haiko, ati oh, tumewekwa kwa ona wa mama wale hawakufanya biashara wakiwa wasichana wanasumbua watu za barabarani. Mr. Speaker, mwingine anasema ati oh, upinzani haiko, mara oh, upinzani imewekwa kwa mfuko. Mimi kama Nurokanga, unajua saa zingine ukiongea kwa hii media, kuwa mtu uko na akili. Waja tu kuongea tu unaongea tu unaropoka. Unafurahisha watu. Na hakuna kitu ya maana unaongea. Nonsense. None and void. Hizo takataka zote. Mimi kama Nurokanga. Nasemanga hapa kila siku. Mimi, Mr. Speaker, jana juzi na jana ati niliongea kwa Kindiki, ati sasa watu wanasema oh, nimewekwa kwa mfuko na serikali. Sasa Kindiki ametoa 900,000 nikozo kumpigia asante, ati nikisema asante nimewekwa kwa mfuko. You are stupid and you are not thinking. Kizungu, tell them 900 mizapika ningetoa wapi? 900 hiyo ni milioni, imekozo 1,100 ingie milioni, ningetoa wapi? Nikozo kuambia Kindiki, kwanza sasa wacha niambie Kindiki, nataka kukusalimia one on one. Wani waone foto kwa mtandao. Mimi niliongea kwa sababu Kindiki alinisaidia. Mtoto wangu alikuwa Kinyata. Hata hii bunga alikuwa anapanga mchango. Na Kindiki akakamu out, akatoa 900,000. Sikupewa kwa mfuko. Mtoto hako kwa nyumba. Makosa yangu iko wapi? Hakuna mtu amenieka kwa mfuko mimi. Na kama mahali kuna chakula mimi taenda nichukue na nikae upinzani. Yeah. Kwanza hapo upinzani ndio pesa iko. Wale acha wale wakinomoshwa wanasema wako kwa serikali, ndio itawauma. Hapa ndio mimi naongea naitwa, kuja unataka aje, niko na watu wangu wanataka chakula. Chika hii peleka. Hapa upinzani mimi niko upinzani. Mimi hakuna mtu anameniaka kwa mfuko. Kama usikasudi ataniita anipatie 5M. Nimkataze arudishe hiyo pesa na nataka pesa. Na nataka kampeni kule kwa Rera Ward. Tachukua pesa. Na niambia usikasudi, thank you very much, God bless you. Tuonane. Your voice. Hapo. Lazima tutumia akili bwana. Hata Raila Odinga is very richest in this Kenya. It is very richest. In this country. Very richest. Number one. Raila Odinga is very richest. Sasa amefanya handshake mara ngapi? Mimi Nurokanga nikisalimia Kindiki, nisalimia Sudi, nisalimia Ruto, makosa yangu iko wapi? Makosa yangu iko wapi? Hakuna. Wewe fanya mambo yako ya siasa. Nuru ukimalizia. Nikimalizia Mr. Speaker, thank you very much. So, mimi nasema hivi Mr. Speaker. Mimi kuongea mambo ya Kindiki, si kuongea kwa sababu amenipea pesa nikaweka kwa mfuko. Niliongea kwa sababu Kindiki alitoa mtoto wangu kwa hospitali. Na asande ni kitu ya maana. Shida ziishangi. Mimi siko kwa serikali. Hata mmoja alisema nitangaza ati niingie ama warudishe mtoto Kinyata. Warudishe Kinyata. Mimi niko upinzani. Yani anatangaza. So Mr. Speaker,
Nikimalizia kabisa, huyu jamaa, huyu anaitwa huyu mwenye amewekwa wa polisi. Kanja. Douglas Kanja. Mada ya mimi ndio nimeleta nikauliza, Douglas Kanja anaweza perform kama Koome? Mr. Speaker, ukiangalia maandamano ambayo imekuwa nikimalizia, nuru kulingana naye Koome amefanya? Ndio nilikuwa naleta. Kulingana na Koome amekuwa kwa uongozi, na zile vitu Koome amefanyia wa Kenya hazijakuwa mzuri. Ukumbuke ya kwamba Koome ndiye aliambia Raila Odinga, Raila Odinga anaenda mochari, anachukua watu, anaweka kwa barabara ili waseme polisi wameua. Na Koome ndiye alikuwa anasema shoot to kill. So mimi maoni yangu naona Douglas Kanja, hata kama hajaapishwa, hajafanya kazi, naona kwa maono yangu, kwa maono, na usiseme tena nimewekwa kwa mfuko, kwa sababu mjadala ikikuja kwa flow lazima tuombee venye iko. Douglas Kanja, maandamano ambayo imekuwa ya jenzia mwisho, ile mbinu alitumia ni mzuri sana. Aliweka roadblock kila mahali na gari nakaguliwa. Mkipatikana wanaume sita kwa gari police station. Wanaume kumi police station. Kanja, Douglas Kanja, kulingana na pia nimesikia sijui alikuwa JSU ama alikuwa wapi. JSU. Kulingana na sheria ya JSU amekuja hapa polisi. Ninaona polisi sasa hivi atafurahia. Sasa hii polisi unajua ameongezwa pesa kidogo. Wanakula siku hizi ugali na omena. Sasa hivi walikuwa wanakula na sukuma. Sasa hivi wanakula ugali omena. Kila siku walikuwa wanakula sukuma. Kila siku walikuwa wanakula ugali sukuma. Sasa hivi polisi wanakula ugali omena. Alafu walikuwa wanachomewa chapati. Sasa hii polisi wanakula ugali machapati mandondo ya kumi. So venye Kanja ameingia pale, polisi watafurahia na wataongezwa kitu kidogo. Na mimi nataka niambie Mr. Ruto, umeongeza polisi pesa, lakini tena anakata yote. Mimi na propose polisi asikatwe pesa, hata polisi afai kutoa taxi katika nchi yetu ya Kenya. Alafu Mr. Moshi amekosa kuelewa ya kwamba pesa ikiwa mingi kwa nchi inakosa value. Hatutaki pesa mingi Kenya. Mimi sijasoma lakini niko na akili. Pesa ikiwa mingi, sio Moshi. Omosi sasa kuna akili gani? Kama anasema pesa ikuwe mingi, Mr. Speaker, ukienda hapa Uganda, ukienda hapa tu Uganda, majirani wetu, pesa yao ni mingi paka ina bali. Wanakimbianga huko wanakuja hapa Kenya. So, mimi naambia Ruto, hata kama umepea majama ni kutengeneza pesa, wasitengeneza pesa excess. Kama tuko kwa mfano, tuko milioni 52, waunde milioni 42. Ikuwe chini. Tusiwe milioni 52 na wanaunda pesa milioni 58. Itakuwa imekosa value. Hatutaki pesa yetu ikose value. Tunataka pesa yetu imaintain kukua na value. Ukienda nje hata unaheshimika, Mkenya ameingia na uko na pesa yako. Unaona, ukitoka kule nje ukikuja hapa Kenya na pesa unafanyia kitu ya maana. Hatutaki pesa yetu ikose value. Kwa hivyo mahali Moshi yako, mahali popote, usiseme ya kwamba unahitaji pesa kwa wingi. Don't be a stupid, don't be a useless. Thank you very much, Mr. Speaker.